Mithali sura ile ya 20 na ule mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Umesikia? Mtu mwenye haki aendaye katika unyofu wake, umesikia? Watoto wake wabarikiwa baada yake. Ayayaya. Umeona mapenzi ya Mungu? Anaposema mtu mwenye haki ni kwenye Agano la Kale. Ni wale watu ambao walikuwa wanahesabiwa haki kwa jitihada zao, kwa kumcha Mungu, chini ya dhamana za damu za wanyama. Lakini sisi tunaposema mwenye haki kwa lugha ni wale waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Ndio wenye haki kwa sasa. Maana tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sasa nasema huyo mtu mwenye haki aendaye katika unyofu wake, anayeishi maisha ya uchaji, anayempendeza Mungu, anayeishi maisha ya utaua. Biblia imetoa ahadi, nasema hivi: watoto wake, haleluya, wanabarikiwa baada ya yeye, hata akifa wanabarikiwa. Sasa wewe mzazi, sasa hivi ukipata hela ni kwenye pombe, ni kunywa pombe tu. Hata sasa unavyomtazama umelewa. Pesa zote za mshahara ni kwenye pombe. Umeona kazi yake? Pesa zote unazozipata wewe ni kwenda kuhonga wanawake. Mke wako anajipaka mafuta vitumbua, watoto wanakula tembele, lakini kuna wanawake wengine wanafaidi huko nje. Maana yake unawaponza na watoto wako. Biblia inasema huyo mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Sikiliza, unachokipanda lazima utakuja kuvuna. Kuna maisha ambayo tunayaishi, tunadhani ni sisi wenyewe, bila kujua yanakuja kuathiri kizazi chako. Unaondoka unakuta watoto wanataabika, unawaacha kwenye nyumba ya kupanga, hawana pa kwenda. Anasema mtu mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wanabarikiwa baada ya yeye, hata akiondoka wanabarikiwa, kwa sababu anavuna alichokipanda. Ukipanda katika roho, unavuna uzima wa milele, na ule uzima unaenda na waathiri mpaka na watoto wako. Wanaishi maisha ya ushindi. Wanasema baba yetu alijitambua, alijua na uzao, ndio maana